boda boda na mafuta kupanda. Huyu conman anaitwa William Ruto ameweza kutupandishia mafuta. Na sisi kama watu wa boda boda tunataka kuambia huyo jambazi anaitwa Ruto chuma chake kimotoni. Hawezi kutuambia atatutoa chini atupeleke juu alafu atupandishie mafuta. Ruto ni jambazi mkubwa sana katika hii Kenya. Na sisi kama watu wa boda boda tumeumia sana. Paka leo watu wa boda boda wamesema tuongelee hii maneno. Sasa mimi ninaomba na siombi William, we demand William Ruto apunguze mafuta ama sisi kama watu wa boda boda tuandamani. Mafuta lita moja ni shilingi 200. Sisi tunaumia sana kama watu wa boda boda. Na huyu jambazi, hakuna mtu anaitwa jambazi mkubwa kama Ruto. Kitu tunataka kusema kama wananchi, hatuna time. Kila saa wananchi wanateta. Na sisi kama watu wa boda boda sasa tumechoka bwana, tumechoka. Tunataka kuhakikisha kwamba huyu jambazi mkubwa, conman mkubwa amekoni paka boda boda. Huyu jamaa anaenda kwa nyumba hana hata shilingi. Bibi anamuuliza umekuja na nini? Anaambia mama watoto nimeweka mafuta yote. Wacha tujaribu kesho. Mimi nataka kuuliza nyi wananchi, mnataka huyu jambazi atoke ama asitoke? Atoke. Si huyu jambazi atoke? Aende. Sisi saa hii mahali imefika. Wakenya tumeamua huyu jambazi lazima tumtoe. Wakenya wameteta sana. Especially mimi nafanya kazi ya boda boda. Kama kijana kama Mandeno nafanya kazi ya boda boda. Na mimi naweka mafuta pikipiki shilingi 200 per liter. Alafu jani kifika kwa nyumba bibi ananiuliza umekuja na nini? Namwambia mama nimeweka mafuta yote. Sasa leo tulale njaa. Sasa tutasaidiana aje na huyu jambazi? Si huyu jambazi kitu ya kwanza sisi tutaweka maandamano ya boda boda. Tuhakikisha kwamba jambazi tumemtoa. Tuweke kiongozi ambaye anaweza weka masilahi ya wanabodaboda mbele. Akikampeni alisema mzuri sana. Eti sisi kama watu wa bodaboda hatutaendesha bodaboda tena, tutaendesha V8. Sasa bado saa hii tunaendesha V8 yetu ambaye ni bodaboda. Sio jamani jambazi. Ni jambazi mkubwa sana. Na sisi tunataka kumwambia chuma chake kimotoni. Mpaka huyu jambazi tumtoe aende nyumbani. Si aende nyumbani? Aende nyumbani. Wana boda boda aende nyumbani. Si mmeumia sana? Si mmeumia sana? Jambazi lazima atoke nyumbani. William Kipchirchir Arap Ruto. Asanteni. Okay. Mimi